Mondo B, Mondo Obie, Payaka. Iyo ni samaki ya mbuta. Nikurudishi. Should I return the mic? Aya. Kau, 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 kau. Your Excellency. Iyo. Kula vizuri, Your Excellency. Tunashukuru sana. Sana, sana, sana. Na mwenye samaki ndio uyo. Ameomoka. Jothurwa untie. Jothurwa untie. Aya. Your Excellency, tumeshukuru sana. Tumeshukuru sana. Kwa sababu umetukubalia ya kwamba zile barabara ambazo zinatusumbua ingine kutoka Kanyabiang mpaka Kadel, ingine kutoka Adiedo mpaka Junction Karabok, na ile kubwa zaidi inaitwa Gorma ile Ring Road uko Ndiwa, umekubali kutufanyia. Asante sana. Asante sana. Umekubalia kutufanyia hizo barabara. Jofuru untie. Chakufua kendo nejata eloneka kogonyo jogo.